Hai, tutoke kwa kiwanja hicho tuingie michezo hii mingine. Mabingwa watetezi Gor Mahia na mabingwa wa FKF Cup Police FC hawatakuwa uwanjani wakati ligi kuu ya soka nchini itaanza wikendi hii ambapo mechi saba zimeratibiwa. Taska wataanza kampeni yao dhidi ya Sofapaka uwanjani Kenyatta Machakos siku ya Jumamosi. Wanamvinyo hao wanalenga kuendeleza makali waliokuwa nayo wakati wa maandalizi yao nchini Uganda, huku Batoto Bamungu ambao wanafunzwa na kocha wa zamani wa Taska Robert Matano wakiahidi msimu bora kuliko uliopita. Season mbili tumewachilia ligi games za mwisho mwisho, but kwa hii so tunaomba tuanze ligi vizuri. So tukianza vizuri, unajua hapa hapo mwanzo mwanzo ndo tulikuwa tunateleza kidogo, alafu tunakuja kukacha kama ligi inaisha, lakini tunaomba round hii tutaanza vizuri. We have had 6 weeks of pre-season training, and since week 1 up to week 6 we have been planning the way we are going to approach our first match. We have played a series of friendly test matches, and so far so good, and I can say that the boys are really positive to, you know, to play the first match of the FKFPL season.